Wacha nikwambie. I saw it coming. Wacha nikwambie. Yes. Wewe Murkomen, wachana na Babu Owino. Kwa nini anapigana na Babu Owino juu ya Chebet? Unajua hii anaitwa Chebet. So what happened? Yes. You know I started my political business yes. with one chicken. Yes sir. The question is what do you have? Mimi. Eh. Mi niko na hii. Uko na mayai? Eh, na hii pia. Itumbi na itumbi. Uko na mayai mbili? Yes. Wacha nikwambie. Yes. Usikarange. Yes sir. Usipasue. Yes sir. Usikule. Yes sir. Incubate. Yes. Ukiwa na political friend. Incubate. Ama enemy. Incubate. Ama ukiwa na vision. Incubate. Ukiwa na dream. Incubate. Hiyo mayai umeshika kwa mikono. Incubate. You can become president. Yes sir. Who knew? Wewe Murkomen. Rachel leta chai. Unajua mimi na Rachel yes. tukiwa high school. Yes sir. Nili incubate. Una incubate. Take your time. Rachel. Asante sana my love. Iko sapo. Rachel. Bill Rachel, my love. Bill my love. Nisaidie na mahindi. Zimeisha. Mahindi imeisha? Yes. Sasa kuku watakula nini? Watakula neno shararara bosi ya kararara bosi ya. Sasa wanakula neno. Sasa? Yes. Huyu magoa yes. nataka umweke kwa kitchen cabinet. Lakini waweke kitunguu mingi. Sawa sawa. Na pilipili kwa mbali. Pilipili iko huko kino? Eh. Yes sir. Sasa ulikuwa unasema vipi? Atuoli amekuwa akipiga the whole day 72 times. Atuoli anapiga? Yes. Ambia yeye? Yes. Azoee hiyo sauti. Ah nitamwambia. Ama namna gani? Sauti. Azoee hiyo sauti. Si ndio? Yes. Eh. Alafu nilipatia Rashagwa namba ya ule. Rashagwa umempatia namba ya fundi? Yes. Ule tailor wangu. Hata wameongea. Wameongea na Rashagwa. Yes sir. Sasa hakikisha kwamba yes. fundi yako in charge. Sawa sawa. Eh asitoke bila fundi. Okay. Haya. Ambia Nick yes. waache kucheza na stima. Sawa. Eh. Okay sir. Haya.